Wewe ndo Hassan eh? Sina kuuliza. Mimi nakushangaa unamtafuta mtu ambao wewe umtambui au hujui hata ni nani? Mimi nakujua vizuri. Hapa mtaani mnanichukulia poa tu kwa sababu siongei. Mnaniona kwamba siwezi kufanya chochote. Hassan. Ulimharibia dada yangu. Bikira wake. Ulimharibia usichana wake ukachukulia poa. Leo unajitapa mitaani, unajirusha mitaani kusema kwamba Zabibu ndo anakushobokea, si ndio? Zabibu ndo anakutafuta. Ukimaanisha kwamba Zabibu hana mlinzi, hana mtu yeyote ambaye anaweza kumlinda, si ndio? Mimi niko hapa, Ngoshi. Niko hapa kwa ajili ya kutetea haki zake. Zabibu wewe anakupenda. Leo usimwempigia simu, unasema kwamba leo ndo umwambie life. Umwambie kwamba wewe naye basi. Ngoshi, sikia nikwambie. Sawa. Sijui kama wewe na dada yako mlikuja hapa kumje kunilazimisha mapenzi. Hawa mna kitu ambacho mnakitengeneza. Sijuelewi. Kwani mimi ni wa kwanza kupendana na Zabibu? Tokio alivyozaliwa mpaka sasa hata mama yako mzazi. Yule mwanamume ambaye alimtoa mama ndo mume wako kwanza. Siongea mama yangu, namjua mama yangu. Una usitaki kunikumbusha ya zamani. Hasa nisikie rafiki. Na nitakuonesha kwamba Zabibu ana mtu ambaye anamlinda. Unamlinda kivipi? Umeshindwa kumlinda Zakia ngali bikra. Sasa hizo unatakiwa umlinde. Acha kunizingua. Ah, nyinyi mnajifanya majogo. Bro, najua leo ni mwisho wako. Bro, no. Funga, tunajifanya majogo. No, sikia nikwambie kaka. Nani? Pole ona. Sogea hapa kaka. Subiri kwanza. Najua leo utakuwa mwisho wako. No, nielewe. Funga. Nasikia nani iskendo mitani kwamba baba lao kachia. Ya, mefika. Kweli? Hmm? Uya, si mwogopi lakini. Nitaka tunijua. Ya, una mwogopi mwana umeni. Hmm, siwezi inga. Mwogopi kwa nini? Bansa. Asikuwa na misoli. Penda wewe. Nimependeza. Ah, asante. Ai madada. Owe sasa. Ha. Ha, kwa bomba. Hano sana mimi ndio napendeza kushika. Habari ndio hii. Ngosha ametoka China. Wewe. Mimi nakwambia vijana mtaani. Nimemwona wapi? Nikutana naye. Mimi mwenyewe nimekutana naye na Ngoshi. Njiani. Una uhakika kama kweli ni yeye? Ngosha ametoka jela, mimi nakwambia nimemwona kwa macho yangu haya mawili. Sasa mabinti hamna bahati. Hivi kwa mfano akikufuata kwambie eti dada nakupendaga. Wewe utamwambia aje? Hapo hapo ni kuitika. Ndio kaka, na mimi nakupenda. Eh, kwa kuogopa kufa. Sasa hapa hivi
Nyumbani kwetu sitoki ndugu yako. Navyo muogopaga. Wewe. Wala hata sitotembea. Wala hata sitotembea. Sasa hapa nakwenda kumwambia mama yeye ukitaka kunituma nilipie za montare juu nikipanda kumoto watu nishika. Mm. Napanda naenda na narudi. Lakini ati nitembea kwa mguu akini bana. Ah, nataka kuficha sura yangu. Siwezi. Ngisera vyo tembea. Ameshakunja uso. Yaani kila mtu akimchungulia tu anakimbia. Ukimona ndugu samani ngoja nifike nisicheleweshe mtu wangu. Okay. Tutakutana na tena. Tuyaongee. Yaani unapendeza wewe. Asante. Na jende zangu ndugu. Je ne sais pas si tu as un problème. Je ne sais pas si tu as un problème. Je ne sais pas si tu as un problème. Je ne sais pas si tu as un dadangu siku zote nakwambia kama wewe mpagani baki hivyo mbabe baki mbabe na kama wewe mkristo kuwa mkristo kawaida. Mm. Unajua siku zote wafulero wanasemaga eti huyu mangirina wangui avoma mashongore. Hebu ngoja kwanza. Nacho kilugo mikitawaje? Oya acha wewe nakwambia muda wote nazunguka huko natembea na wazee. Mm. Naenda napata vitu. Na maana yake nakwambia dadangu siwezi kukubali kubaki mbali na wewe kwa sababu mimi mlinzi na pasho nikulinde. Yeah, hata mimi moyo wangu nimekushika. Acha sasa nikwambie ukweli. Yeah. Dadangu nilivyoingia jela mimi kusukuma tu kuingia huko ndo nikachukuliwa na watu. Kofi wakani. Nikasema mimi napigwa mimi ngoshi, sipigwi. Basi mrukia mmoja kofi. Akazimia. Kisha kuzimia. So wakanishobokea, wakanitupa jela. Semu yangu mwenyewe, siku tatu bila kula. He, nifasikia nikamisi ugari wa nyumbani. Gusa mlango, kii. Nikabomoa mlango, nikatoka. Nile kutoka, akaita polisi amebomoa. Polisi wakaita. Bana mtu bana, nirukia polisi. Sikio nikatupa. Sikio nimetoa. Dadangu, yani kule. Usiniambie kitu. Basi, sasa walipona kwamba siku za nyuma huko walikuwa naongelea corona, eh? Na hii corona iruhusu watu kukaa wengi. Yaani mkiwa wengi hivyo mnaambukizana. Wakasema basi tutoe watu, wakaanzia kwangu. Eti ule mbabe atoke kwanza wakanisukuma. Nikatoka na ndugu sisi niko hapa. Na nimekuja kwa ajili yako, nitakulinda. Kakangu uwe mbabe kweli. Acha. Uwe mbabe kabisa. Ila nashukuru Mungu kwa ona umekuja, lakini ulipokuwa upo siku mbili tatu hivyo umekuwa jela. Kakangu, yani kwa kifupi nilikuwa nipo sawa. Nilikuwa nipo sawa kidogo. Sawa, ukimaanisha kwamba hivi nakuja na kuboa. Sijasema hivyo. Sawa, nitarudi huko. Mimi sijasema urudi. Unajua nini kaka? Kwa kuona kwangu tu ni kama naanza kuboeka hivi. No, dadangu acha nikwambie kitu. Mimi nimebadilika. Kule kuna somo kule, unasoma. Yani wanafundisha. Mm. Nimebadilika kila kitu. Nina maana umekufunza kuishi. Lakini sasa atakaye kugusa wewe, ananigusa tena, ananirudisha kwenye mudi. Ila acha nikwambie dadangu, achana na vijana. Hao vijana hapa kitani hao. Sitaki kabisa. Mm. Na atakaye mkuta kwamba anakuchezea. Asinitaua. Tena narudia huko. Kwanza jela za hapa hakuna sehemu ambayo wanaweza kunitia tena. Basi. Hakuna kabisa. Wewe. Njoo. Habari yako? Nzuri. Hivi, uwe unapita sehemu zangu bila hata kunisalimia kwa nini? Samani kaka, ngoja sijakuona. Ngoja nione.
Sawa, jina lako nani? Mimi ndo Fura. Fura. Yaani ninyi watoto wazuri, kama mnajisifia nini sijui. Sawa, sikiliza nikwambie. Leo ninakuhitaji nyumbani kwangu. Nikimaanisha nina mpango na wewe. No, kaka ngoshi haitawezekana sababu kwa na haitawezekana kweli? Nasema hivi. Nikuulize kwanza, kati ya hospitali na kaburi, kitu gani ambacho unakipenda sana? Okay, Fura. Mimi nahitaji kuwa na wewe jioni. Tena hakuna ukataa. Kaka ngoshi sema haitawezekana. Mbona na mimi? Haitawezekana? Sawa. Okay. Leo jioni nakuomba uje kwangu. Kama haitawezekana basi usifike. Najua nitakachokifanya mimi. Nenda. Shuku haraka nenda. Kama ufiki leo jioni utanijua mimi nani. Jamani, ni vitu vijana vinasumbua sana. Jamani zeniache. Ah, poa. Nitafanya good. Ni bara mtu kabo. Ah. Ah. Unakuja? Balida tu. Unaona bana? I say ndugu yangu naona kama nachoka vibaya. Kwanza mimi hisi ninachoka. Nimesema nikipanda tu nyumbani CG. Ah, Dani. Sikia nikwambie ndugu yangu. Haya yote tukubaliane nayo. Kwa sababu gani? Haya mafuriko ndio yanasababisha mboga zote zikimbie. Na kama mafuriko yanasababisha yote, basi iweje nikuvumilia? Na zimeshakimbia kaka. Kwa mfano hapa jana. Yaani natupa wavu na vyekogota ajua hapa nakuja na samaki kubwa sana. Amekuja. Brother nakogota kuja kuangalia kaka yangu. Maiti. Ha? Hadi kaka, nilishikwa na mshtuko. Sasa mnavyonijua mimi yazo ni kidume. Yeah. Nikasengua wavu afu nikaitupa ndani. Wacha wewe. Afu. Hayo sometimes wewe unakuwa unajikubali sana. Kwa nini unakuwa unajikubali hivyo? Najijua. Eh? Najijua. Sawa. Ila mimi narudi huyu jamaa anasema eti akienda nyumbani hata rudi sikia nikwambie. Mm. Zote adui ni uvivu. Na isiwe mkoso wa siku moja ndio useme eti wewe ukienda utarudi. Kwa nini? Kwa ipi sasa? Baba, kila siku eh? Tumechoka. Sawa. Tumechoka. Kama hilo linaweza kuwa ndio tatizo, haina haja kusema utaacha kazi. Na kama ukijua kuwa uvivu sio adui wa mtu. Uvivu ni adui ya maisha yako. Sio hapo. Kwenye maisha yako kuendekeza uvivu. Ndugu yangu, zile mbivu utazila peke yako. Crowd. Subiri niwaambie kwanza. Unajua kuwa kuna kitu ambacho mlikuwa hamjakitambua. Sasa make serious kwa size. No blague nini? Kinachotakiwa jana gisi nilivyoenda kununua mafuta ya taa pale. Unasikia? Nikajisikia kwa masikio yangu mawili. Kuwa mama mmoja akasema kuwa ngoshi kafunguliwa. Wewe. Kaka, utakuwa umesikia vibaya kwa sababu kila siku nakwambia wewe kaka, hayo masikio yako nayafananisha na mapapa. Utakuwa umesikia vibaya kwa hiyo. Azu matusi haya sasa. Matusi. Nishakwambia toko langu. Kaka, unaona mtu kwa nota mchana. Kesi ya kakangoshi hawezi toka. Kwa sababu na mimi chooni, nimeshawahi kwenda chooni, najikuta nikinyamba. Alafu usingizi ukanijia chooni. Nikajikuta nimenyamba kiti. Nakwenda kumbe nakalia kaka yangu mavi. Haisi ni kiti. Ndio tu. Eh. Na kwa chakavu. Unajua? Sometime watamchokoa kazi. Eh? Unakulala. Unaanza kuota vitu vingine vingi. Kwa utakuwa ni mchoko, lakini tuachane na hayo. Ina maana mimi unanichukulia kuwa msiana naleta. Wakati huku niko serious kabisa ndugu yangu. Unasikia? Lakini tusikilize. Huyu jamaa hajawahi kuongopea. Sasa sawa. Ingekuwa ni sawa. Unasema ila kaka, umemuona kwa macho yako. Subiri. Raul malizia kwanza kauli yako. Unaona nini? Usisema yani unasikitisha. Kwanza maelezo katukaji kwa sababu ile kesi aliyokuwa nayo sio ya kiutu. Na unajua yule jamaa asikari hawezi kumwachia kiurahisi. Haya sio nimeshaona make point. Kilichomfanya nani atoke pale gerezani. Ukaidi wake mwingi sana. Kafanya maafa makali sana mle. Na maajabu. Ila kilichotokea sasa ni kipi? Si unajua tuko wakati wa corona. Unasikia? Tuko karantina hivi. Basi wakaamua kusema kuwa kuepuka maradhi ya wale wanani
wafungwa pale basi yeye ndo akao kwanza kuachiliwa. Daniel tusimkatalie kwa sababu yule jamaa anavyomjua mimi hamna mtu ambaye anaweza mzika mtu wa kule. Umeshaona? Sasa maana akafanya mbwembwembwe. Unikeni. Mimi kwanza sio hapa mimi simuogopi. Nimejua peke yenu. Mimi nimeshoe kupiga ngombe kofi afu ikazimia. Wewe. Wazo. Wewe unafikiri ni wapo ambao tunakogota bari? Mimi najijua. Kama mtamuogopa muogopi peke yenu mimi simuogopi afacha. Unajua siku zote wainga kusema kwamba cha mtu atimtapishi lakini tunamchagua. Hiyo kweli kali. Mbona sasa hivi huyu jamaa ndo uongoshi? Kwa sasa tabia zake zimesha mchosha hata na dada yake. Sana aitwa Ngoshi. Sasa mimi yazo ndamnyoosha. Unajua kwa nini hata dada yake anamchosha? Anamnyima raha kuhusu Patrick. Si unaona hivi anakuja? Patrick. Ndugu yangu Patrick atelekea wapi maskini? Patrick. Daniel. Tunaongelea hapa kitu. Tusiwe tunajaji tu tunaonesha ubaya kungambo moja. Bila yule jamaa I say upande wangu mimi nampatia sheria. Kakaangu. Na mimi ni subirini. Jamasi amerudi. Sasa nakwenda kujipanga upya. Mimi ndo wazo bana. Wewe. Hanitishi mimi. Wewe. Hanitishi kwa lolote. Mimi hapa. Mimi. Ah, wewe. Hanitishi. Nakwenda sasa. Yatori yangu mama. Jamaa. Ni sawa. Nakwenda. Nakwenda kuambia mababu wanipange tena upya. Hivi. Siko lolote mimi. Eh. Jaru umeshamaliza kutengeneza hiki kitu? Shamaliza kutengeneza. Eh, kama umemaliza ndio unaweka bosi akija kikute kwa sawa sawa bwana. Shamaliza kupangisha risasi. Eh, fresh. David. Huyu mtu. Ah, mnamsahau wazo. Yaani, Christopher, tugende hadi ya kwanza kukura pole. Ewa, na mimi namalizia malizia tu magoro tu ngo ende bwana. Sawa, ile shukrani. Tuigire bwana. Tusiengi angalie. Acha bwana. Huyu akija hapa bosi wetu atamjua. Kwa mbele choro, nipenda wembe wembe zangu. Basi mama ndio ninanyuka sasa wewe.
Naenda na sio sasa hivi, nitakwenda nyumbani afu baadaye nitakaa. Mbona unanipigia simu haraka nije huko? Kuna nini bibi? Patrick bila hata salamu. Okay, poa. Nimekupigia simu maana kuna kitu nataka kuzungumza na wewe. Patrick, najua kwa tumeshakuwa watu wazima na kile ambacho tumeshakifanya yani ni kwa utu uzima. Patrick, nisitakubeba mbali. Aiza nisitakwambia birefu, ha? Kwa Patrick mimi nina mimba. Ha? Nina mimba Patrick, kwa nini unachukulia mshangao? Bebe. Sasa mimba kwa kachumbo na ghafla tu mimba na kuja inakuja tu ghafla vipi? Mbona mimi Patrick, ke vipi kwa? Bebe acha Mungu. Kene. Mbona mapema sana bebe? Sikiza nikwambie mapema ndio sikateni, ndio maana nimewahi kuja kukuambia kabla ngoshi hajajua. Tuangalie kipi ambacho tutafanya ili tujiokoe. Poa. Bebe mwenyewe unasema kwamba unaepuka ngoshi asijue. Safe. Yeah, ndio maana nimekuja hapa. Poa. Na naamini kweli kwamba unanipenda bebe. Sana. Kwa uwezo ukataka hata siku moja matatizo yanikute. Samini nilikuwa na wazo. Kwa usalama wangu ni kwa usalama wangu mimi. Na usalama wako wewe. Hata na familia yetu hapo kesho. Ebe niko na mtoto mzito. Yes. Ina maana ndio bebe. Mimi nitoe mimba. Fikiria ngosha kija kigundua kwamba wewe ni mjamzito. Unaniweka wapi mimi? Patrick. Ama wewe mwenyewe utakuwa wapi bebe? Patrick, umechanganyikiwa. Ha? Hivi ngoja nikuulize swali. Nikupe mfano wa haraka haraka. Patrick, hivi mama yako au baba yako angeshiriki sana kwa kusema kwa watu wa ujauzito wako? Patrick, wewe mimi ningekona. Bebe unakuelekea ndo mbali sasa. Sikiliza nikwambie. Nimekuja hapa kwa kukwambia tu ili uwai kabla tujawaiwa. Patrick, mimi nina mimba na siwezi nikatoa mimba. Bas. Sasa bebe. Kwani sasa unanifanyizia hivyo? Hebu fikirie kaka kwa muoni sana, akija kigundua kwamba mimi nikupa ujauzito. Wewe unajua kwanza toka mwanzo mimi hatupatani. Sasa gundua hivyo bebe. Simama kwanza. Simama. Patrick, kumbuka hapo tuko njiani watu wanapita ni wengi. Ha? So kuna unapiga magoti hapa Patrick, utafikiria nini please? Naomba simama. Bebe. Lakini bebe jaribu kufikiria bebe. Sawa. Sawa. Nimeshafikiria. Ila sitokuambia kuwa nimekubali aidha nimekataa. Umesikia? Mimi nenda nyumbani, nenda kujifikiria nitajua nitafanya. Zabibu. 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 Hey. Kusi utakuja kumua mtu. Msegi mtu hivu. To sasa unaniambia na utakuja kuua mtu. Muda huu ni saa ngapi? Wewe unalala tu. Zabibu unaanza uvivu wewe. Wewe uone kama ni muda wa kufanya kazi huu. Sawa, nipe chakula. Kwani je chakula hata nimeshakipika? Na sokoni sijaenda. Ah, Zabibu utakuja kuniona na njaa. Nimeshaona kabisa. Sasa hivi unaanza uvivu. Muda wa kula huu, muda wa kula. Sasa. Kwa hiyo fanya haraka. Fanya haraka nitafutie chakula, mimi nasikia njaa. Basi mimi nitakufikia. Haraka. Chakula ambacho uko na kitu.
kama umeshakuwa mvivu sana. Yaani hizi siku unakuwa wa kulala, wewe ndio eh ndugu yangu. Takuja hata kuniaibisha. Sasa nitakulala kwa matatizo. Sina lala kitu kiasi. Yaani hapa sweti nilikuwa nimelala. Ila nilikuwa ninajifikiria. Hivi kweli ni mimi au? Sasa basi. Nakuja nipe matokeo. Ombea. Basi baba, nimesha kubali kila kitu wewe niite tu. Sawa mama. Niambie, ulikali Patrick mjinga. Kati? Mbona nilivyofikiri mimi nikimpelekea Patrick habari kuhusu ujauzito, atakuwa na furaha. Ila mtu ambaye amenijibu. Unajua mimi mwenyewe sikumuelewa. Yaani sijui alikuwa anachanganyikiwa, sijui alikuwa huko kwenye stress nyingi, sijui alikuwa yupo fresh. Yaani nimeshindwa hata kumuelewa. Sababu pati nifanyaje? Si ndio unaniambia sasa. Okay. Nimeenda. Nimefika kama ulivyoniambia. Nikakana nikamwambia. Nikamwelezea kila kitu. Sikuamini wala sikutarajia kusikia kitu ambacho Patrick amenijibu. Ada Patrick kwenye mdomo wake peke yake. Kwanza amenishauri tutoe ujauzito. Alafu haikutosha. Ha? Cha majibu ambacho kimenishangaza sana. Nilikuwa niko nataka kurudi nyumbani. Nikawa nipigiwa simu tena na Patrick kuwa ninakuita njoo. Nikaenda. Cha majibu nimemkuta Patrick yuko hospitali na doctor. Sasa alikuwa ameumwa au? Angeumwa na basi ada. Amenipigia simu kuniambia kuwa twende hospitali tukatoe yani mimi Zabibu nitoe mimi. Unajua siku katalia nikatamani kweli kwenda usimama kwangu tu yani ni kama nimesha kwa mzazi hivi roho ya kiutu imeniingia nikamwambia Patrick siku tayari kutoa mzito. Patrick anatoa neno eti nitoe mimi ndio mimi mwenyewe nimeshangaa ndugu yangu. Kwanza mimi ndaanzaje kwanza? Wala ana lengo lake kuhusu kaka yako. Ile hivi nikuulize. Hivi Ngoshi kila kitu nimeshamwambia. Kwa sababu anaweza kuwa amekwambia vile ili aepuke. Ngoshi anajua hilo. Wao mwenyewe ameshindwa kunielewa. Patrick ameshindwa kunielewa. Je, nikimwambia Ngoshi anaweza kunielewa kweli? Hapo sasa ni salama. Kama kwenye Ngoshi mpaka sasa hajajua. Hapo ndo napata pointi rafiki yangu. Kubaliana na Patrick ili mtoe kila kitu ili Ngoshi asije akajua kabisa. Ha? Ndio. Kwa sababu Ngoshi akija kujua umeliharibu. Hata mimi mwenyewe ninaingia kwa hiyo kesi yenu. Unajua nini ada? Tenge kama nakuja nikasema kwa nina rafiki mzuri sana ambaye nikimaliza matatizo yangu anaweza kanielewa. Kumbe na wewe mjinga eh? Yeah, wewe mjinga kabisa. Kwa kufikiria kwa wanao ni rafiki mzuri kumbe hata nao ni mpumbavu kama Patrick. Yeah, ni mpumbavu kama Patrick anakuambia. Mama, asante. Sawa, asante sana. Kwa hiyo nini? Mimi nakuwa mjinga, sawa? Yaani hii miaka yote tunaishi hapa. Leo ndio unaona kama mimi leo ni mjinga mpumbavu. Kwanza najisikia aletea tafujo kwenye upango wetu. Nenda tu. Nenda tole tu shobo miao. Sawa, naenda. Nenda basi hivi. Kila ukijua, sio wewe, sio Patrick, na huyo mwaneno. Ngoshi ataua nyie wote. Kwa sababu kakako ni muuaji na unajua pia ni muuaji. Basi haya. Na sitaki urudi kwetu tena. Sitorudi. Kwanza nikuulize. Jina lako nani? Mie tena. Mie naitwa Sami. Sami. Sami wa mzee hapa, mzee John hapa. Mzee John pale vile. Kweli. Wenyewe nilikuwa napita pita zangu niko naangalia maeneo huko hivi. Ndio nikakuona huko hapa.
Lakini kuna kitu ambacho nakishangaa hapa. Unasema kwamba unanipenda mimi. Eh, yani nakupendaga sana mzee wangu ngweshi yakini wa wenzi tambua. Chunga nikuambia unyonya gisi unavyogonyosha nyosha hawa vijana hapa mitaani gisi wanakuogopaka. Ah. Gisi unakuwaka mimi nakuwaka na nakupenda sana kwa sababu na wanyosha wale wa vijana. Sawa. So, kama ndio gisi unaona. Huko wengine wote wananikimbia, wananichukia wao kasikia kwa rafiki yangu. Ngiyo kabisa kwa sababu na mimi napendaga watu kama wewe. Uko nyanya unatetea kila kitu ambacho kinakuhusu bwana. Ndio hivyo. Ndio maana nikakamata steli zako za hivi. Eh bwana, yani kweli wewe unapendeza. Yeah, kwa ufupi acha nikwambie kama ni hivyo, nisikie huru. Kweli. Eh, nisikie huru rafiki yangu. Eh bwana. Sababu wewe ni jasiri sana kabisa. Yani watanikoma kabisa. Ndio hivyo, lakini kuna kitu ambacho nilitaka nikwambie. Kini hapa kweli kinanuka kabisa. Kinanuka nini? Kwa sababu mkulongezi wangu mzee Ngoshi, pindi nilikuwa natoka huku nyumbani kwetu nikapita pita zangu huku, si nikapita pembeni na nyumbani kwenu pale. Nikasikia pale nyumbani kwenu dada yako wako naongea na rafiki yako kuhusiana na mamimba bwana. Dada yangu Zabibu. Aha, huyo huyo Zabibu alikuwa wanaongea kuhusiana na mamimba. Eh, ikimaanisha kwamba rafiki yake ana mimba. Hapana, rafiki yake tena bwana. Zabibu mwenyewe ndio akoniambia ule rafiki yake kama yeye mwenyewe ndio iko mimba. Zabibu? Dada yako ule Zabibu. Funga basi. Nisikie vizuri. Najua unanitambua. Na unajua nilivyo. Sana tu. Nikimaanisha kwamba habari zako zikiwa mbaya, mbovu za uongo, ninaweza kukumaliza. Ah, bila zangoshi ndio maana mimi nakwambia nimekamata steli zako. Maana yake najua wewe ukishafariki mimi ndio nitakukamata pale ndugu yangu. Ndio maana mimi nakwambia vile. Ule dada yako ana ujauzito pale kwenye ipu na nilisikia mimi mwenyewe kwa masikio yangu. Sababu dada yangu. Aiza hata kama sikuona ila nimevisikia bwana. Ndio hivyo mkudongezi okay, bwana okay, ngoshi usijali okay. Samini. Nakuamini sana. Sana. Kuanzia sasa hivi nakubali kweli, lakini uwe makini maana mimi hawaniongopei kamwe kabisa. Maanisha siku utaniongopea. Na kweli sitakuogopea kama upaka kufa yako kweli. Kweli eh? Eh, najua hapa mitaani watakuwa naniogopa tena. Sijali, ila asante. Haya bwana, maenda bwana. Eh, lakini ndio taarifa hiyo bwana Ngoshi. Sawa. Eh, sawa. Eh bwana, nakwambia hapa mitaani kweli nitavimba kama Ngoshi. Mimi ni rafiki yake. Vijana vitanikoma kweli yake ya Mungu. Relax kwanza. Hey, amna cha kutulia. Nataka niambie mtoto kwa wapi yake. Ah, kiukweli? Eh, sijui wapi alipo. Lakini kuna tatizo. Ngoshi amekuja nyumbani, kameuliza kuhusu ujauzito ambao niko nao. Nimeshamwambia kila kitu. Nestosha ametoka nyumbani na kisa anakwenda kumtafuta Patrick Jake. Mwezo, kwa kwa maisha ya Patrick. Sawa, Patrick yupo wapi hivi? Sawa, tusipoteze muda. Basi wewe uende nyumbani, alafu mimi nikwenda kumtafuta. Hivi kweli mimi nisa nikarudi nyumbani? Kumbuka ndio ni baba mtoto wangu mtarajia. Sasa sikiza nikwambie, naomba nisaidie. Wewe nenda huko kwa mtu maana sijui ambapo sijafika. Alafu isitoshe mimi nitaendelea kumtafuta nyumbani kwake. Okay. Basi. Kinachokufanya ucheke nini sasa? Ah, ninafurahi. Ninyi mnakula mimi naangalia tu na makodoro tu. Sikia sana mwambie ndugu yangu, unajua kuwa kwanza nashukuru sana kuona mlingo wangu kanisaidiza pesa za kumalizia huyo mtumbo hapo. Unaona? Eh, kamekwenda. Kipe kabisa. Kwa mje yona? Bado. Eh, sasa hivi naona kabisa ile ukame kwanza unakuwa unafanya unapungua. Unaona? Ingalata kama hii mafuriko, corona inatufungia vitu mbalimbali. Hususani mafuriko ndio likimbiza zile mboga sana, unaona? Eh, na sipendi tena ile maisha ya kuwa tunaenda ku tumia ya shasbiti sana. Ah, basi ile maisha ndugu yangu. Sasa hapa nilikuwa nataka naoneshe kwamba ni nini. Gisto hatujaoa, inabidi tujipange kimaisha. Kimaisha. Unazungumzia pointi ya maana sana. Hivi gisto hatujabatika kuoa, inabidi tupangilie maisha yetu. Ndio kawaida hiyo. Umesoma. Maana wakija kuona maisha yenyewe hivi yatakuwa ni
wewe nyumbani kwanza. Ah, unaenda aje? Weka kwanza. Hapo. Shuka. Ulikuwa mnaongea. Tuende na story. Ongea. Gabriel. Kamba kangoshi. Mchake yuko wapi? Naweza nikasema yapata wiki mbili sija. Hey, usitake wewe. Unataka kucheza na mimi? Ah, hapana kangoshi. Sitaki mchezo. Sawa, Mr. Nika kangoshi. Sikilize vizuri. Mimi naweza kumkata mtu kichwa sasa hivi. Tena najua mnataka kuniletea masiara. Nitamkata mtu kichwa. Sogea. Daniel. Okay. Niambie ukweli pati tu. Nako na siku nne sasa. Nataka. Najua nitadili na huyu. David, niambie ukweli. Jack yuko wapi? Au Patrick yuko wapi? Sijaona naye kaka. Hey! Nitakukata kichwa. I swear nitakukata kichwa. Nataka kisu hicho kaka. Kisu hicho. Sasa kama nikisu, kwa nini usiniambie ukweli? Kwa nini? Eh? Kwa nini usiniambie ukweli? Ndio kolongo wote ukaka. Ndio kolongo. Sawa. Najua wewe nitakupoteza muda huu. Naacha niwaambie ukweli. Sawa, mchezo sio wewe. Sawa. Lakini nawaambia ukweli. Nikigundua kwamba mmoja wenu alikuwa na Patrick asubuhi au Jack asubuhi, nitawakata wote kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kunikimbia hapa. Sawa. Kata wewe. Hala. Leo majira ya hapa sasa. Tutaendelea kuokupa mpaka lini jameni? Ah. Mko ipo ni mama. Hey. Patrick. Bora taxi nimekukuta. Jake bane. Sasa ndo unaingia na fujo, fujo hivi una panic watu. Bane, umde ni kuna watu bane. Eh? Sio unaingia na utaratibu basi. Ndugu yangu. Nimekutana na zabibu njiani. Alisuniambia. Ndugu yangu una bahati. Kaka kingoshi kashajua kila kitu. Kashajua kwamba kama tuko kwenye mapenzi ama zabibu ana ujauzito. Yaani kashajua kama wewe umemtunga ujauzito na isitoshe yeye mwenyewe kumwambia. Na kibaya zaidi ndugu yangu. Ameniambia kama Ngoshi katoka nyumbani kwao na kisu mkononi. Yaani ukikutana naye tu hivi unakwisha. Sasa hiyo. Hebu sasa mimi nafanyaje kaka? Niambie kwanza mimi nafanyaje sasa? Yaani shauri kama mimi. Ona. Mimi Jackie sisi napaswa kuambia. Chukua begi lako. Timka. Jackie poa, shauri lako nimesikilizana naye. Lakini fikiria kwanza kaka. Mimi naanzaje tu kutimka na mwachaza bibu kwenye ile hali? Mjamzito yule. Alafu isitoshe mimi nampenda yule mwanamke. Naanzaje tu kutimka na mwacha kwenye ile hali? Ile damu yangu kaka. Patrick. Jua kama ule utauzito ule. Na kiendelea utauzito hakuna mtu anafahamu kuna kitu gani. Kizaliwa hatakuwa na lazima ya kumjua baba ni nani. Akili ukiona baba ushafariki yule mtoto ule. Atakujua, atakuona. Ama atabakia nasikia story tu ni baba yangu Patrick. Eh bane, Ngoshi naye pia mtu. Sawa. Anaweza kaambiwa mambo tu na kaelewa bane. Sio huko kumkimbia sio ndo solution bane. Kaka, mimi sio sababu ya kumkimbia. Naona maamuzi yako ni mazuri. Bora ubaki ndio hivyo hivyo. Eh, baki nayo. Sasa unaendaje sasa unaniacha hivyo? Baba, naona wewe akili zako ni ngumu.
Waja. Sasa ulitaka kurudia kwa nini? Kuna kitu nilikuwa na sawa nyumbani, sasa niende kuvichukua. Usitaka kuniongopea unajua. Nitakuza wewe. Jinga wewe. Hapa. Jinga. Jinga, unataka nikukate kichwa? Nikukate kichwa. Najua siku ya leo niko sawa. Na sitaki nikufanyie vibaya. Patrick yuko wapi? Ni siku mbili sasa simuoni. Usitaki kucheza na mimi. Jake nina uwezo wa kutoa kichwa kwa sababu hapa niko sehemu zangu hapa. Hapa ni kwangu kabisa. Nataka uniambie ukweli kabla sijamaliza. Kwa sababu na uwezo wa kukufanyia chochote sasa hivi. Kabla sija ukata sikio. Kwani mataka sijui wapi alipo bwana. Aje Mungu. Ya, sawa. Nisikilize funga. Najua hauko kwenye mchezo wangu sasa hivi. Lakini utakapomuona Patrick, mwambie kwamba namsaka popote mimi ndongoshi. Mtu yote aweze kunikimbia kwenye mtaa wangu. Sawa. Nikigundua kama ulikuwa naye hata jana hata leo asubuhi, na wewe utakumaliza. Ghafla hivi. Kuna nini? Tuna matatizo. Matatizo yenyewe unaijua. Ndio inakuja sasa kimbunga. Sawa baby, usisahau kwamba yote hayo umeataka wewe. Bet kama ungenisikiza mwanzo yasingetokea haya. Najua kwa nimetaka mimi. Sio nimetaka mimi, tumetaka sisi yote. Mara mapenzi tumechangia tukiwa wawili, patoke lawama za nini? Sasa sikiliza nikwambie, nimekuja kwa sababu ya kuokoa maisha yako. Kama unavyojua Ngosi alivyokuwa ni mbaya kisakifirika. Patrick, nimekuja kusababisha maisha yako kufa. Please, naomba ukimbie hapa kabla. Kweli Patrick anakuambia kweli. Kimbie hapa kabla. Yaani Ngosi anashaanza kuweza bibu, unaongea nini? Nitoke nenda wapi afu nikuache wewe na nani? Wewe mbona mimi nakupenda? Damu yangu naiacha na nani? Patrick, sikiliza nikwambie, usihesabu kuwa unanipenda. Hesabu kusalimisha maisha yako kwanza Patrick. Sasa bibu unaongea tu eh? Unaongea tu, mimi nikuache wewe na nani? Mimi tu kumkimbia, yani kimbia damu yangu, naitwa baba gani hapo? Baby, hiyo yako haingii. Nene.